Hey, yes. Aya, nakuja. Nakuja. Ukienda nyumbani yuko. Oh yes. Ukimtoroka Yesu nyumbani yuko. Kaburini alienda akatoka. Mbinguni ndiko amekaa. Hapa duniani ndio usiseme. Anatembea na watumishi wake ambaye ni Roho Mtakatifu. Akiingia ndani yako anakaa na tawala. Nakuomba Baba uongoze, twende Baba. Tuongoze, utufute upofu Mesia, utufute.
Mungu Yesu, Mungu Yesu.